بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Awali nitambue uwepo wa mashekhe na viongozi wetu, kila mmoja kwa nafasi yake, wanafunzi wenzangu na hudhuri yote kwa ujumla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulipokuwa darasani tunafundishwa maana al-kalami, maana mimi ni mwanafunzi mdogo, si shekhe, tulielezwa miongoni mwa maani zake katika lugha ya Kiarabu ma nataqa bihi lisanul hal. Mwalimu akatutolea mfano, akatwambia kila kitu unachokiona mbele ya macho yako huwa kinazungumza, ila wewe ndo hujui kinazungumza nini. Hata yale maji yanayochemka katika chungu huwa yana maneno, yanasema aslul balai minna fil wadi jaraina fanabatatil ashjaru wal yawma tuhriquna. Yale maji yanasema asili ama chanzo cha hili balaa linalotukuta leo la kuchemshwa katika moto mkali, chanzo chake ni sisi wenyewe. Ilikuwaje? Tulinyesha, tulivonyesha tukapita katika ardhi zilizokuwa kame, zikapata rutuba, mimea ikaota. Mimea hiyo leo ndo hizi kuni ambazo zinafanyaje, zinatuchoma. Aslul balai minna, asili ya balaa ni sisi wenyewe. Malezi ndiyo msingi wa jamii bora, na jamii inayolengwa kuzungumzwa pale na kaka yangu Imam Saad na sahibu wangu Alhaji Mintanga, Mwenyezi Mungu atawilishe umri zao. Jamii maana yake ni watu waliokubali kuishi mahali pamoja, wakashirikiana katika mambo yao mbalimbali ya masalihi ya kidini na dunia, lakini wakashirikiana kutengeneza ustawi wa maisha yao, lakini pia wakashirikiana katika kutengeneza na kuboresha eneo lao wanaloishi. Hao ama picha hiyo ulioiona ndiyo picha ya jamii. Kwa hiyo jamii ni watu. Ikiwa jamii ni watu, hawa watu wanatengenezwa kiwanda gani? Zunguka dunia yote, sharqan wa gharba, januban wa shamala, hauwezi ukakuta kiwanda cha kutengeneza watu, ila kiwanda pekee cha kutengeneza watu ni familia. Familia ndiyo inayozalisha watu, baada ya kuzalisha ikawalea wale watu tangu wadogo mpaka wamekuwa watu wazima, wajenzi kamili wa jamii. Kwa mantiki hiyo utaona kwamba kumbe hatima ya jamii iko mikononi mwa familia. Lau kila familia itabeba majukumu yake ya kutoa malezi bora kwa wale wanaowalea, na kuhakikishieni ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa asilimia kubwa jamii itakuwa na watu wema kwa asilimia kubwa, japokuwa vichwa vigumu hawakosekani. Vichwa vigumu lazima watakuwepo, lakini kwa asilimia kubwa watakuwako watu wema katika jamii. Hao watu wema, uwepo wao kwa asilimia hizo ndio utakaochagiza maendeleo ya jamii hiyo. Watu wema watakapowekwa katika nafasi za utendaji, kila mmoja atatenda hali ya kuwa na muogopa Allah subhanahu wa ta'ala, atatenda kwa uadilifu,
akiwa na machungu na maendeleo ya eneo lake analoishi, maendeleo ya jamii yake, na huo ndio uzalendo wa kweli. Kinyume chake, lau familia zikaacha kulea, badala yake zikawa zinafuga watu, kama anavyosema Sheikh wa mkoa, tafsiri yake kwamba familia hizi zitazalisha watu wa hovyo, watu ambao hawana hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, watu wasiokuwa waadilifu, watu ambao kwamba adabu yao ni ndogo kwa wakubwa zao, hawana adabu kwa wakubwa zao, hawana adabu kwa viongozi wao, hawana adabu hata kwa wazazi wao. Familia ama jamii ikifika mahali hapo, isimtafute mchawi nani, ikae chini izungumze yale yale, aslul balai minna, asili ya mmomonyoko huo wa maadili ni familia zenyewe. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunatakiwa tulee watoto, tusifuge. Kulea ni kupi? Ndio kule alikozungumza msemaji wa kwanza Sheikh Yusuf Kidago, Mwenyezi Mungu atawilisha umri wake, tuendelee kustafidi. Twende na tafsiri isiyokuwa rasmi. Kulea ni ile hali ya wewe kutumikia taasisi tatu za mtoto wako. Mwanadamu yoyote, awe mkubwa awe mdogo, ni mtu anayeundika na taasisi hizo. Manake ukimkuta mtu yuko mbele yako, mimi nilisimama mbele yako, mimi ni taasisi tatu ziliokusanyika sehemu moja. Sasa malezi bora ni kuzitumikia hizi taasisi zote tatu anazozikusanya huyu mtu mmoja. Taasisi aliyoizungumza Sheikh Muhammad Kidago, taasisi ya akili. Uitumikie taasisi ya akili, nayo ndo kasema inaitwa yale malezi ya kuilea akili ya mtoto wako, ndio kuitumikia taasisi ya akili. Lakini kuna taasisi mwili, utumishi wake unaitwa at-tarbiyatul badaniya au at-tarbiyatul jismiya. Maana yake ni kuulea mwili wa mtoto wako. Unauleaje mwili wa mtoto wako? Ni kuhakikishia mwanao anapata zile alaiq albadaniya zote. Anaishi vipi, kwa maana anakula nini? Unaulea ule mwili wake kuhakikisha kwamba unastawi, unakuwa hali ya kuwa una afya njema. Kulea mwili, taasisi mwili inatumikiwa hivyo. Anakula nini, anavaa nini, analala wapi, kwa mujibu wa hali. Ukishaitumikia taasisi hiyo bado haitoshi, kwa sababu kuitumikia taasisi hii peke yake bado hujalea, umefuga. Unatakiwa uitumikie taasisi ya pili, nayo ni taasisi roho, kama aliyosema Sheikh Muhammad Kidago, na utumishi wake unaitwa at-tarbiyatu ruhiyya, malezi ya kiroho. Umlee kiroho, uhakikishe mwanao anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamfahamu kwanza kisha ampende. Uhakikishe mwanao anamjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anampenda. Uhakikishe mwanao anaisoma Qur'ani na anaifuata. Uhakikishe mwanao anawapenda Waislamu wenziwe. Hayo ndiyo malezi ya kiroho. Na vitu hivi viwili, malezi ya kimwili na malezi ya kiroho, vinakwenda sambamba hivi. Ukikiacha kimoja, kingine nacho hakiwezi kufanya kazi. Ili kifanye kazi, basi vyote uvitumikie, na ndiyo itakuwa malezi bora. Lazima utumikie taasisi zote hizo, kwa sababu unapolea kiwiliwili cha mwanao mpaka anakuwa, unamtimizia kila hitaji lake la kimwili, na kuhakikishia utakuwa umelea mtu wa ovyo sana, asiyemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asiyejua dini yake, asiyemjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata akiwekwa sehemu ya utumishi wa umma, mtu huyu hatakuwa mwadilifu,
hatokuwa mwadilifu, hatoona kinyaa kumfanyia muamala mgumu mtu mwingine, kwa sababu hamjui Mungu, hajui dini yake. Kashindwa, manake kalelewa kimwili tu, imelelewa taasisi hii moja tu. Lakini ukawa umeamua kumlea mwanao au kuilea taasisi roho peke yake, ukaachana na kujua mwanangu anakula nini, anavaa nini, wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni qul huwallahu ahadu, qul huwallahu ahadu, na mtoto wako mtoto njaa inamuuma, ana nini atahifadhi, ana nini atashika katika hayo mafunzo ya kiroho ambayo unampa? Kwa sababu mwisho wa siku al-aqlu salimu fil jismi salimi, lazima kwanza ule kiwiliwili ndipo uingize mafunzo ya kiroho. Mtu ana njaa, wewe unataka kumfundisha, itakaa wapi bwana? Mtu ana stress, anawaza, huyu anapiga makelele tu mzee wangu hapa. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ana maneno, anasema la tushawir man laysa fi baitihi daqiqun, la tushawir man laysa fi baitihi daqiqun. Usitoke mguu mosi mguu pili ukamfuata mtu kupanga naye mashauri, ilhali huyo mtu nyumbani kwake hata robo ya unga hana, hata kusikiliza. Utamwambia baadaye, sasa imekuwa umesemaje vile? Kwa sababu ya mawazo yake anawaza nyumbani vipi kule. Tupo pamoja? Kwa yale masikio yake yamekuwa kama bomba ukichukua ukisema halo halo, ile halo haibaki Mungu, huwa inatokea upande wa pili, inaondoka. Kwa hiyo tunapolea lazima tuhakikishe tunalea taasisi zote tatu. Taasisi ya kiroho kama alivyoeleza Sheikh, Mwenyezi Mungu amrahamu na mtawilishe umri wake. Kuna mtu kastuka nilivyosema amrahamu, Mwenyezi Mungu amrahamu. Lakini pia tuzisimamie hizi taasisi mbili kiukamilifu, tutakuwa tumelea na tumetengeneza chanzo ama msingi wa kutengeneza hiyo jamii bora ambao ni kuwa na watu wema ambao sasa watakuwa wanaipambania ile jamii, na hiko ndio kielelezo cha jamii bora. Wala afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.